Mimi naitwa Mapupa. Mapupa tuktuk. Mimi naitwa Stacy. Kule umetoka ulikuwa unakuja kujoti yangu ama the summary of Na sasa unataka wengi ndio uchague mmoja. Sitachague yani. Una stress. Kwa gasi. Unaenda A E I O. Eh, hayo umechukua U. Eh, U. Na tipu kukosa manzi. Kukosa manzi sana. Kukosa swaga. Haleluya. Haleluya. One nation under God. One nation under God. Unipatie mrembo baba. Can you be the mother of my babies? Toto si, toto si. Na mresifa. Msichana ni wako. Simsaidia nambako. Zero. You have stolen my heart, my sister. Una kukuya yeri. Kukuya yeri uliona waka. Kukuya huko, kwenda. Katika jini na Yesu Kristo tumeomba. Pastor, pastor, pastor. Yeah. Ujaomba kitu, niombe kitu. Kukuya yeri.